na tuone ni kiasi gani tutaweza kuivusha nchi hii katika mchakato mzima. Lakini Mheshimiwa Spika, natoa tena rai kwa Watanzania, wanawake, wanaume, vijana, wavulana, wasichana, wawahoji hao ambao wanachochezi kwamba je, uzoefu wa nchi nyingine katika kutengeneza katiba mpya ukoje? Kwa nini hawayasemi? Tanzania ina tofauti gani na nchi nyingine za Kenya, za Uganda, za Zambia na Ghana? Kuna kioja gani sisi? Tuna tofauti gani na nchi nyingine, Mheshimiwa Spika? Wanasheria wanajua, hao wanaharakati wanajua kwamba utaratibu wa kuunda tume maalumu ya katiba ndio utaratibu ambao uko sahihi, mzuri na uliozoeleka. Sasa kuna utaratibu umetumika Kenya, umetumika Ghana, umetumika Uganda. Tuna tatizo gani? Kwa nini usitumike Tanzania? Tanzania tunaishi tofauti na nchi nyingine za Afrika. Mheshimiwa Spika, naomba niseme tu, niwathibitishie Watanzania serikali ina nia nzuri, na huu utaratibu anaouleta Mheshimiwa Rais wa kuanzisha tume ndio utaratibu uliozoeleka. Wenzetu majirani Kenya waliunda the Commission of Kenya Review Commission mwaka 2005 chini ya profesa, tumeambiwa juzi, wote tunajua, na zikatoka draft tatu za constitution, wakajadiliana, mwisho wa siku wakaamua watumie njia gani ya kuweza wananchi wa ya kuweza ku validate hizo draft process. Lakini pia Uganda, majirani zetu, mwaka 2001 waliunda the Uganda Constitutional Review Commission, hiyo hiyo kwa ajili ya kuratibu na kukusanya maoni ya wananchi katika mchakato wa katiba mpya. Zambia mwaka 2003, Mheshimiwa Spika, iliunda pia the Constitutional Review Commission kwa ajili ya kazi hiyo hiyo. Juzi juzi, Mheshimiwa Spika, Ghana wenzetu, rais wa Ghana ameunda pia tume ya kureview katiba ya mwaka 2010. Ni kioja gani leo kwa Tanzania kuanzisha mchakato wa katiba kwa kuunda tume, Mheshimiwa Spika? Hawa wanaharakati kwa nini hawasemi ukweli? Kwa nini hawaeleweshi wa Tanzania? Kwa sababu bahati nzuri sisi wanasheria kuna kitu tunaita kwamba precedent, kwamba hichi kimefanyika katika nchi nyingine, kwa nini tofauti? Kwa nini sifanyike hivyo? Mbona katika sheria, katika mambo mengine ndio tunatumia? Mheshimiwa Spika, muda unamalizika, lakini niseme swala jingine ambalo limehojiwa hapa na nimesikitika sana, eti kwamba wanahoji kifungu 18 ambacho kinasema ripoti kwa nini iwasilishwe kwa rais. Jamani, huyu mtu ndio ameshaunda tume, ametoa terms of reference kwa mujibu wa muswada. Terms of reference sasa hivi zimekuwa ni sehemu ya muswada. Mnataka hii ripoti ipelekwe kwa nani? Tuna ushahidi, Kisanga Commission na Nyalali Commission ziliundwa na ripoti zilipelekwa kwa rais, lakini kuna mapendekezo ambayo serikali ilikuwa inayataka lakini hayakuwekwa public, yaliyakuwa wazi na watu. Kuna mengine waliyakosoa, serikali hakuyapenda, wengine wameyafanyia kazi. Kuna tatizo gani leo kusema kwamba yakipelekwa kwa rais yatashakachuliwa? Mheshimiwa Spika, naomba Watanzania waelewe kwamba hakuna nia mbaya yoyote ya serikali ya kutaka kuficha au kuchakachua mawazo au maoni yoyote yatakayotolewa na wananchi. Kama tulivyosema, katiba inasema kwamba chini ya ibara ya 8 mamlaka ya serikali, wananchi ndio msingi wa mamlaka yote, na serikali itapata madaraka na mamlaka yake yote kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii. Hatuna wala serikali haina dhamira yoyote ya kutaka kuchakachua mchakato huu. La mwisho, Mheshimiwa Spika, niwathibitishie Watanzania wenzangu na hasa wanawake, sasa hivi tuko tu katika mchakato wa kutaka kuanzisha tume ili mawazo yao yaweze kufanywa kazi. Tunataka katiba ya namna gani? Wanawake wote wa Tanzania, inabidi tutoe baraka kwa bunge mswada huu upitishwe, kwa sababu mimi kama mwanamke ningependa sana kwamba tuingie stage inayofuata ya katiba mpya. Tunalalamikia sheria skandamizi, sheria zinazotunyanyasa. Kwa mimi nataka kuwasii wanawake, mchakato unaokuja mtasema sasa kwenye hii katiba, wenzetu wa Uganda kuna kipengele cha katiba kinasema, sisi ya kwetu inasema tu kuna na haki ya kutobaguliwa kama mwanamke, lakini wenzetu katiba yao ya Uganda imeenda mbali, ina declare sheria zote za nchi ambazo zinam
nafanya lakini sijui kwa maslahi ya nani. Bahati nzuri kama narudia, na mimi nilikuwa mwanaharakati, najua siasa za kuendesha wanaharakati. Kuna interest nyuma zimejificha, lakini watu waambie ni kwa manufaa ya Watanzania au ni kwa manufaa ya kwao? Waseme ni kwa manufaa, wanamwakili kwa manufaa ya nani? Wanaposema wananchi hawajawakilishwa, hawa wabunge wote wanawakilisha wananchi. Wanataka wananchi wakilishwe katika forum gani kama zaidi ya hii, Mheshimiwa Spika? Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Mheshimiwa Spika, naunga mkono.